Hujambo mpenzi mtazamaji wa Simulizi Media. Matumaini ya kuwania urais kwake Fred Matiang'i yavunjika huku akiweza kutumia ujumbe huu wa kuvunja moyo. Kidogo tu kabla tusonge mbele, chukua sekunde yako moja, kwani nimegundua wengi wenu mnatazama na kusikiliza taarifa kabla ya kulike video na kusubscribe. Hivyo basi, kwa moyo mkunjufu bonyeza alama ya like kisha bonyeza neno subscribe. Uamuzi wa aliyekuwa waziri wa mambo ya ndani Fred Matiang'i unaripotiwa kuwania urais katika uchaguzi wa 2027 umezua hisia mbalimbali kote nchini Kenya. Uvumi huo wa hivi majuzi unafuatia habari kwamba ameshirikiana na kampuni ya kimataifa ya Canada ya ushawishi kwa gharama inayokadiriwa ya takriban shilingi milioni 32 ili kuimarisha ungwaji mkono katika kuwania kwake urais. Wakenya wengi wanamtambua Matiang'i kuwa mgombea hodari kulingana na utendakazi wake wa awali wa uwaziri. Hata hivyo, mbunge wa Saboti Caleb Amisi sasa hivi ametuma ujumbe wa kuvunja moyo huku akielezea mashaka kuhusu matarajio ya Fred Matiang'i. Caleb Amisi nikimnukuu alisema, "This is a false start, insisting that Kenya requires a renaissance rather than recycled leadership." He stated, nikimnukuu, "Why are people surprised by Matiang'i's threat to vie? This already is a false start. Next candidate, please, Kenya needs a renaissance." Kwa nini watu wanashangazwa na vitisho vya Matiang'i kuwania urais? Huu tayari ni mwanzo wa uongo. Mgombea anayefuata, tafadhali, Kenya inahitaji ufufuo. Maoni yake Caleb Amisi yanaonyesha hisia pana miongoni mwa baadhi ya wapiga kura ambao wamechoshwa na ujuzi na serikali, wanasiasa, na wanatafuta mawazo mapya ya uongozi. Zaidi ya hayo, Caleb Amisi alitoa tahadhari kwa upinzani akiangazia changamoto za kuwania wagombea urais wengi katika demokrasia ya kikabila kama Kenya, huku akisema kuwa Fred Matiang'i ameanza na mwanzo usio sahihi na hivyo basi ataweza kuanguka katika uchaguzi huo. Alionya kuwa hali kama hiyo inaweza hatimaye kumnufaisha aliye madarakani. Nikimnukuu aliendelea kusema, katika demokrasia ya kikabila kama Kenya, wagombea wengi wa urais ni sawa na mshindi aliye madarakani. Upinzani lazima ujipange ipasavyo, usilie baadaye ukweli ni mkaidi. Alisema linasisitiza mazingatio ya kimkakati ambayo wapinzani wanapaswa kuzingatia wanapojiandaa kwa uchaguzi ujao. Mtazamaji, je, maoni yako ni yapi? Unadhani Fred Matiang'i ana uwezo mkubwa wa kushinda uchaguzi huo wa 2027 katika kinyang'anyiro hicho kikali kinachotarajiwa? Bonyeza kiboksi hicho kwenye screen yako kitakuelekeza katika YouTube channel yetu mpya. Huko utapata ripoti ya mataarifa zaidi kuhusiana na swala hili kwa undani na kwa upana zaidi.